uvibariki hivi vyama vyetu viwili, uvipe uwezo na nguvu ya kushikana pamoja kwa ajili ya maslahi ya nchi yetu. Mipango yote ya ANC kuungana na chama cha UDA kinachoongozwa na Rais William Ruto wa Kenya imekamilika. Maafisa wa ANC wakiongozwa na aliyekuwa kiongozi wa chama hicho Musalia Mudavadi, ambaye sasa ni kinara mawaziri na waziri wa masuala ya kigeni, siku ya Jumatano waliidhinisha hatua hiyo katika mkutano ambao ulihudhuriwa na Rais William Ruto na iliandaliwa katika ikulu ya Nairobi. Akizungumza katika hafla hiyo, Rais William Ruto alisema ana nia ya kuimarisha nafasi ya kidemokrasia nchini Kenya. Rais alisema vyama vya siasa imara ndio msingi wa umoja wa kitaifa na utawala imara wa kidemokrasia. A stronger party will help us deal with the challenge of ethnicity. Will create a bigger, united, more representative formation that brings the aspirations of more Kenyans into an organization that will help us drive Kenya into the future. So, you people have made the same way you made the right decision in the handshake, in the earthquake in Bomas, is the same way you are making this decision again. Kwa upande wake, Musalia Mudavadi aliwataka viongozi na wanachama wa ANC kuwa sehemu ya muundo mkubwa zaidi wa kisiasa ili kuimarisha umoja wao kuelekea katika chaguzi zijazo. Ni nani aliweka sahihi ya gazette notice ya mimi kuwa prime cabinet? Signature ni ya nani? Sasa mimi nataka niwaulize, kweli mnaona inaweza kuwa haki mimi ni niko prime cabinet secretary, alafu tena mimi nasimamisha candidate kupingana na yule ameweka kidole ya mimi kuwa prime? It is a serious conflict of interest, extremely serious. Kwa hivyo yeye kama ni rais wa Jamhuri ya Kenya na sisi tuko kwa serikali yake, you as my brothers and sisters in ANC, it is not practical for me to have candidates again against the president. Vyama hizo mbili zinalenga kuunda msingi dhabiti na kujiandaa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, ambapo wanatazamia kuunda nguvu kubwa ya kutoa ushindi mkubwa itimiapo uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Kevin Sewe, Mwanzo TV. The few-